GenX Online TV. Subscribe for the top entertainment news. Top entertainment news. Okay, this is a GenX Online TV. I hope you well and good. So subscribe, like to our channel in order to get a lot of news, a lot of highlights, and a lot of information. Today is big day. There are a big match for the CAF Confederation Cup between Enyimba and the Pyramids. Sasa nakukumbusha tu yote kwa yote, wakati wako ni huu, embo karibia katika TV yetu ya YouTube channel, nazungumza GenX Online TV. Subscribe, like na comment, ili mradi uwe miongoni mwa watu wa mwanzoni zaidi kupata kutazama kwa mchezo kati ya mchezo mgumu ambao leo hii unasubiriwa katika kombe la shirikisho barani Afrika, ambapo timu ya Enyimba itakutana na timu ya Pyramids, mchezo wa marudiano. Nakumbuka mchezo wa kwanza ambapo timu ya Pyramids ilishinda kwa magoli 4-1 dhidi ya Enyimba. Sasa Enyimba leo yuko nyumbani, anatafuta magoli 3 au magoli 4 ili mradi kuenda kujihakikishia nafasi ya kwenda katika hatua ya nusu finali. Ni mchezo mkubwa sana ambao kila mmoja anatamani kuona ni kipi na ni lipi ambalo litajitokeza haswa katika dabi hii kubwa, ambapo timu ya Enyimba watakumbana na timu ya Pyramids, moja ya timu ambazo zinafanya vizuri katika ligi kuu kule nchini Misri. Mimi nakukumbusha tena usiache kusubscribe, like na comment ili uwe kwanza kupata habari na matukio mengi kutokea hapa ndani ya GenX Online TV. Ebana, ciao.